Au unanisema maneno haya? Akasema hakuna mtu leo dumu hapa duniani. Kila kitu hapa duniani kitapita. Wewe na upasa wako utapita. Wewe na mama assembly wako utapita. Wewe na kila kazi ambayo unafanya itapita. Lakini liko jambo moja ambalo ni Tanzania, ni neno la Mwenyezi Mungu. Amen. Bana mtu mpenzi. Wewe, kwa mambo yote yatapita katika dunia hii. Lakini neno la Mwokozi halitapita. Kwanza tete. Kaliosiane asidi zunguru. Hapa chini papasuke. Iko siku wewe pia utakufa. Maana wewe ishi katika mji huu milele. Mji huu haudumu. Magondo hayadumu. Lakini kifo kitadumu. Sante, nimefurahi kuona ndugu zetu wapendwa kutoka TSG. Furaha yangu ni kwenu. Maana naona matumaini ya ndugu zangu wawili. Ndugu Roger pamoja na Rafael. Mungu akijibu maombi yao kupitia kwenu. Nasi kama kanisa tawaaminia. Na sisi najua hamwezi waacha hivyo. Ndio. Andiko linasema rafiki ya baba yako ndio baba yako. Yale mambo ambayo mngefanyia baba. Maana sasa yuko watoto wake wako watafanyiwa katika imani. Baada bana saa mimi. Amen. Msorele. Msorele ligare. Rogende. Naomba uwepo pia wa mke wa director wetu wa family life. Baba yetu Joseph Mazire. Naomba uwepo wako. Mungu atusaidie sana. Yes. Andiko la Bwana linasema lakini mwendo wenu na uwe kama inavyoiposa injili ya Yesu Kristo. Ili kama ili nikija na kuona nyinyi au nisipokuwapo nisikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja kwa moyo mmoja mkishindania imani ya injili, wala muogopi adui zenu katika neno lolote. Wao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenye nyinyi ni ishara ya wokovu. Bwana abariki andiko. Amen. Najua umeokoka hata kuliko mimi. Najua pengine hata ulipokea wokovu huu mbele yangu. Lakini katika